glasi na vitu vifanye iweze tu, ni vitu vya kulipia kidogo kidogo. Unaona kama hichi kio, hichi kio dereva aligonga mara kwanza, ndio maana ikibadilishwa kwa kile plastic. Yeah, mimi nataka madhumuni yangu kuonyesha ile basi sasa hivi, nataka litengenezwe kusudi lile linakuingizia pesa. Unajua maisha yale ya kizamani, unakaa mwanamke akutegemea wewe, sio? Lakini mimi napenda naona hata betri ya mna. Kwa hiyo basi mpenzi wangu, ili hili la kwako sana, manake itakuwa natengezea pesa ili mahitaji madogo madogo yote usabu na kujali. Uko tofauti na ule umelipa nikiishi naye mwanzo. Tofauti yangu kwani?
Thank you.
Kuna matatizo, kuna furaha, kuna shida. Yaani kuna vitu vingi tu ambavyo vinakumbana nazo. Lakini mwisho wa siku unatakiwa uvumilivu na ustiki kwenye msimamo mmoja wewe na mwenzako. Unaelewa? Kwa hiyo mimi natakiwa niwe na msimamo, kuonyesha jinsi gani nakupenda na kukujali kwa sababu wewe ni mke wangu. Magari mengi kidogo.
hapo mjini wenye magari ni wengi. Sawa. Na ukisema na magari magari sio mko James inakuwa kidogo tofauti kwa sababu labda tu nielekeze kwa James huko. Ah. Labda huyo jamaa hapa mtaa pili hapa kuna jamaa na kigorofa hivi. Ana magari mengi. Ah, sasa sana hivi. Umeona njia mdogo mnaenda nayo hivi. Pata hii barabara moja kwa moja. Pale mbele kwenye kona utakuta store ya mkaa. Na hivi tunakaa. Mmoja huo nyumba njia hii ninakwambia hii mdogo mnaenda nyinyi sawa. Utakuta store mkaa. Kuta store mkaa mbele kidogo utakuta nyumba ina kigorofa alafu ina rangi ya cream. Kuna geti jeusi. Kwa hiyo tunakata hivi. Eh, wewe ni moja kwa moja usikate kwanza mpaka ufike kwenye store ya mkaa na Nani? Unakwenda wapi? Inatakiwa uniulize mimi kutafunwa. Ah, sio kutafunwa. Kutafuna. Yaani mazingua bwana wangu. Ah. Mimi naongea mimi za. Anaingia. Afrashot. Onyo. Ndani yake tukiwa na movie moja inaitwa Karata. Eh, niko na Deogratias Kambona kama producer. Pata burudani kujifunza. Nyuma ya kamera tuko na ndugu yetu kwa Rama Diallo. Huyu anaitwa Rama Diallo kutoka LOP, yani Lidai Pictures kama kawaida. Mimi ndio full contact. Hapa niko na timu nyingine ambayo tumeweza kuiwezesha movie kufika sehemu salama na watu wengine wameondoka kama kawaida. Bado haitoshi. Tunashukuru Mungu kwamba tunapokea wasanii sio wafanya kazi. Asante sana bwana. Naongea ngoja sanaa kazi sio kichwa kijeru. Eh. Sanaa kazi kushuti. Sanaa kazi kuifanya mpaka ufike malengo ndio maana sanaa ni kazi. Sio sanaa ni kazi kichwa kijeru mshahara. Asanteni sana. Mimi naitwa Madebilidai kwenye movie naenda kutafuna. Kama kawaida naendelea kuwatafuna. Mungu akipenda na wengine waje ni watafune sana. Naitwa Gladys Kambona kwenye movie ya Karata Man Karata ni Ciao. Upendo haupandwi ardhini. Upendo hauoti bali, na wala upendo haununuliwi dukani. Mwiko kukaribisha uchafu wa nafsi bila kuangalia kipimo cha adhabu kilichopo mbele yako. Kumbe bwana Bimaza, yeye mwenyewe alikupa na kuelewa. Unasemaje? Watoto 10 baba watano. Mimi nilijua yeye ni kama anajamba kwenye maji tu, shuzi au skim tu wote huko nje. Mimi nataka ufumaniwe. Maisala sio kwako. Hadithi tamu ni ya hadithi ya bibi au mwalimu shuleni kwa sababu kuna usikivu. Na ikanga ni ya mke wangu. Mimi naamini mtu ambaye anatembea na mke wa mtu, aliyakuwa yule mtu mwenyewe ni mstaarabu. Basi hii inaswi hata kwa Mungu inaswi. Kumbe nyinyi mnanichukulia mimi niko rahisi. Yakiwa hapa sio mazuri sasa. Wewe unapata nafasi ya kuona nani? Na mama. Naweza tukakaa kuna sehemu nzuri tukafanya mambo yetu. Kwanza amevunja mimi.
mila na desturi za kijiji hiki. Mimi kubwa la maadui. Kwa nini mnanichukuliaje? Mungu atanisikia mimi. Unajua babangu mimi mkorofi. Mimi mwanamke wa shirika, si ndio? Muone vile vile muonekano wake. Madebe mwanaume. Mtazaa kigurugujwa hicho. Haiwezekani wewe uje kunitongoza na madebe yeye kunitongoza mimi. Hii ya kuwa na mama hii ni rahisi. Wewe chukua hii rahisi. Usifikirie Nova anaweza akakukualia kwa mama yake. Ni mwiko. Mwiko. Ni mwiko. Maana yake ni onyo. Kaa ukitambua kwamba kupenda kukuzidi sana ni ugonjwa. Tambua kupenda kuna mipaka yake. Unaweza ukapenda kumbe unakaribisha laana maishani mwako. Kutana na wazoefu wa kufanya filamu Tanzania. Madebe Lidai. Hidaya Bori. Jiji Kavu. Anwar Nasoro. Na wengine kibao. Mwiko Katayali inakujia hivi karibuni. Kazi zetu zinategemea kina mama. Yani anakubalika 90%. Punguza usipasaa ndugu yangu. Mimi nimekutana naye club. Sema malaya huyu. Sio ushaona kuna nani kakuwatuza kwa ajili ya kuongea ongea. Mimi dada yangu huyu. Hivi wewe mimi wakuletea malaya mimi wewe mundani? Au juu ulipotokea wewe wapi? Usanii wako imekuwa kero mpaka mimi. Ni yeye ndiye kukaa na mwananchi ndani kuliko kukaa na wasanii wa Bongo Movie hao. Bila sisi mchi hawezi kuendelea kwa sababu sigara itakopaa na promo. Sanaa ndo kazi yangu. Maisha yangu na ni mtetezi upande mwingine. Wengine wanaona hivi? Yaani viumbe wanakuchukia mwanangu, unauza kambale hao amedotakiwi. Lina maneno maneno kama janamke. Maana Bongo Movie hao wanajua kujishaua. Unamtusi ndugu yangu, unamtusi. Akitoa basi hata vitu vyangu nje. Yaani nimechoka. Ingawa ndoto zangu ni kumiliki gari bila kujua pesa ya mafuta nitaipata wapi. Muono wa msanii wa filamu kwa jamii ni tofauti kabisa. Na wengine wanafikiria hivi. Sio anazungumziwa yeye, azungumzi mtu mwingine. Na yeye hataki kukana mwanaume swali. Simhitaji, simpendi, simtaki. Sema ukutaki sasa. Tatembea na pesa watu sababu ya usanii wako. Hivi unajua kama sanaa ni kazi. Sasa hiyo kazi gani ndijangu haina manufaa hiyo? Kuna mambo yananikoroga kweli kichwani humu. Unaleta dharau mwanangu. Mimi nitakumaini. Kazi yako badilisha wanawake tu. Sani wote ni malaya sikupata. Wewe ni blaza umekuwa kama ni sasa hivi mambo yako mabaya vile. Yaani ya kufanya wenzio vibaya ni kukaa na mashoga ni mbaya. Na kama hana huyu basi yeye ni kinga. Bongo Movie. Bongo Movie. Ni filamu iliyobeba maadili ya msanii husika na jinsi alivyo. Kaa tayari inakujia hivi karibuni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.
Salama. Labda huyu jamaa hapa mtaa pili hapa kuna jamaa na kigorofa. Ana magari mengi. Sasa ni hivi. Umeona hii njia mliokuwa mnaenda nayo hii? Pata hii barabara moja kwa moja. Pale mbele kwenye kona utakuta store ya mkaa. Kwa hivi tunakaa. Kimoja uoje kwenye njia hii ninakwambia hii mliokuwa mnaenda nyinyi sawa? Utakuta store mkaa. Kuna store mkaa mbele kidogo utakuta nyumba ina kigorofa alafu ina rangi ya cream. Kuna geti jeusi. Kwa hiyo mtu nakata hivi. Wewe ni moja kwa moja usikate kwanza mpaka ufike kwenye store ya mkaa naona. Nani? Marahaba. Shikamoo. Marahaba. Namuulizia mjomba. Namuulizia mjomba? Mjomba nani? Mjomba James. James. Nini nani? Namuulizia mjomba James. Nini mnatoka wapi? Sio jomba zake tunatoka Morogoro. Pale Katukila pale. Katungira. Mimi nimesoma sana pale lakini sura zenu sijawahi kuziona. Nini ni wazao kweli maeneo yale? Aha. Nini James ndio gani? Mnamfahamu vizuri. Eh? James sisi tunamjua James yupi? Oh. Nimeshaelewa. Aya wewe unaitwa nani? Naitwa Kidawa. Kidawa. Kidogo dogo. Hello. Wewe? Dimbwe. Ah! Kwele. Sula hapi kika dimbwe. Ok, mina ito kutafuna. Kutafuna? Ito kutafuna. Ok, hapo mmefika. Hapo ndo kwa mdo kwa na James. Ujio wenu aliniambia. Ila muda mmepitiliza. Inonekana mkwa mna hapo. Ndoko hapo mmepatia. Wow! Karibuni! Karibuni! Ah! Ni kweli kuna dada kweli? Watu wa kijijini uzungu mmetoa wapi? Karibuni. Karibuni ndani. Karibuni. Ah! Kidawa. Kidawa karibuni. Nakwenda wapi? Inatakiwa mniulize mimi kutafuna. Sasa mnachotakiwa kufanya? Muona mlango? Muona? Nende. Pale. Ndani mkigonga mtapokelewa vizuri. Karibuni eh? Ah, Kidawa. Kidawa kidogo dogo. Wewe uone ndani. Aya. La. Usipige hodi. Wewe ingia tu moja kwa moja.
Sema shemeji. Eh. Sina usemi, nimeona tu nje kuongea na wewe. Karibu. Hivi kutakula. Mbona siku zote ndaji wako wa kazi sio mzuri, eh? Pale mwanzo ulikuwa vizuri kabisa, lakini baada ya kuona wageni tu umebadilika kabisa. Ni kwa nini? Unajua shemeji bwana, watu wanasema watu wanavyoongezeka ndivyo mambo yanapungua na utandawazi utanuka. Kwa hiyo mimi nilipoona watu wameongezeka ndio nikaona waramba tugawane majukumu kwa sababu wao watafika section nyingine mimi nitabaki katika section yangu. Eh. Utakula. Wewe ili uwe mzoefu. Kwa hiyo wewe ndio kila kitu. Sasa hivi tukiendelea kuwaacha na tukiwafundisha kipi watazoea? Tatizo wewe waite mimi nitawaelekeza. Bwana hii jinsi ya kumwagilia maua, bwana jinsi ya kufanya nyumba ipendeze, nitawaelekeza ili baadaye wazoee, wa improve, wabaki wao kama wao, mimi nibaki katika section yangu hii. Ah, basi haina tabu, haina tabu. Shemeji bwana, ndo maisha yangu mimi. Kwa sababu mimi sina ndoto za kununua kitanda wala kabati, kwa sababu mimi muda wote naishi getini. Nikiondoka getini hata kama usiku saa 8. Wewe mbona umeondoka? Kwa nini umeondoka? Ndio hapo ninapopagana na bora. Kitanda cha nini? Hakuna, hakuna siandiki. Hai basi ni hivyo. Basi ina tabu bwana shemeji bwana. Haya bwana mimi nipo hapa nakusiazia mwizi aje. Maana tangu nikae hapo kwa mwizi mwizi ataja kuja. Mimi ndio napoza. Ah, aje ni kidogo mwako tume na mimi niwatome hata kidogo. Ah! Shemeji. Mani mjini hamna kisima. Ukisikia mtu ana kisima ujue cha pesa. Maji yote bombani. Eh, hamna kisima huko, kisima cha pesa. Afu kidawa. Unajua mimi naishi kitini. Maisha yangu kitini. Kulala kwangu kitini, kuamka kwangu kitini. Kwa hiyo nakuwa na pesa nyingi hakuna mtu akutumia. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokupa ninachokihitaji, nahitaji wewe uweze kutumia pesa sana. Kwa sababu hawa watu wa mjini unaowaona wengi sana, kila nikimtafuta mtu ambaye anaweza akatumia pesa zangu, unaona tayari kishaanza kutumiwa tumiwa, kashajengwa jengo, kwa hiyo pesa atatumia kidogo. Kwa hiyo nimekuona wewe unaweza kutumia pesa zangu. Sok. Lakini unafanya kazi kwa mkoa. Eh. Lakini kwa nani mdeo? Inawezekana mimi nina hela nyingi kwa sababu kila bosi ana bosi wake. Huyo mjomba wako naye asubuhi anaenda kazini yule ana bosi wake. Kwa hiyo mimi pesa zangu azitembee, yeye pesa zake ananua hiki, ananua hiki. Kwa hiyo azikae sehemu moja, mimi nazifuga kwa sababu nakula huko. Nalala huko. Getini. Kila kitu nafanya huko. Kwa hiyo pesa zinakaa tu hazina kazi. Usiogope bwana kidawa. Unaona ugopa nini mtoto? Eh? Kwanza nataka kwepo. Usiogope kidawa. Umesikia kidawa? Mbona una wasiwasi? Una wasiwasi na nini na sisi watu wa mjini? Mimi naogopa. Unaogopa nini? Unaona
sisi sio haribifu. Sisi tunasema ukweli isipokuwa tuna kasumba. Sisi tunasema ukweli sisi. Sisi tunasema ukweli mtu ila tu sisi tuna kasumba. Sio umeelewa? Hapa mjini hapa hao walikwambia kwamba ukitoka kutoka kijiji usije mjini kwa sababu watu wa mjini sio haribifu au waongo. Walitaka uendelee kukaa shamba ufanane na korosho. Hapa mjini kila kitu azam. Sio umeelewa? Kuna watu wa azam ambao Kiingereza wanaitwa human broiler. Na chicken broiler. Au human broiler. Kwa wiki moja tu. Ndio ni broiler si wako anakuwa anakuwa haraka haraka mtu miaka 6 tu huyu. Eh, ndio mambo ya mjini kwa hiyo leo utanenepa hapa. Utakuwa human broiler. Chikiti kikipata mnene. Eh, wanakushangaa. Mambo mengi utayajua hapa mjini. Mambo hata tu. Utayajua. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokihitaji. Eh, mimi ninachokihitaji sasa hivi. Hapa ikifika usiku unakuja meeting kunichukua. Sawa tu tunaona. Sawa kidawa eh? Ile kile pale ndio tukilala wote ndani ya wiki tunaje tunatengeneza maendeleo na mimi kidogo pesa zangu zinatumika sio zinakaa kwa sehemu moja. Sawa kidawa. Mimi mkweli mimi. Hivi mkweli kidawa. Sasa ikifika usiku huo tunachukua kitu cha kwanza. Sawa? Basi sio na sasa. Kama hiyo tulivyoongea. Amenielewa eh? Mimi ndo kutafuna bwana. Kidawa, ndio kwa sababu za vyuma huko. Mimi ndo nakuitia. Sawa? Kwa hiyo kama hiyo tulivyoongea. Sio la kombona liko okay tuna tunashuhudia kiasi kwa hiyo afikie mtu somo refu nitakwambia kinachoendelea kama ndio moja ni kupata bila kazi kwa sababu ni kama si mzuri bali ni mbovu ah anko sio mtu kukata tamaa najua kila kitu kinahitaji uvumilivu madhali kwamba nimekuambia utafanikiwa kwa hiyo mimi nakushuhudia wewe jitu vumilia vumilia sawa. Kwa sababu chama ni wazi kwa sababu kuna nao. Fungulie gate. Wewe kutafuna. Fungulia mlango. Hizi yuko. Ah. Hizi yuko. Sasa ndio. Kaka mambo mengine yanazidi na ndio maana mimi nasema siwezi kukaa kimya wakati naona mambo mengine yanaonewa. Ah, hiyo si ndio nikifuata. Mimi nimeshakwambia kabisa ukikaa kwa mtu atakuwa mtulivu. Kwa nini uvumilivu na kushinda? Ah? Wewe ndio usome bwana. Wewe ndio usome tunaelewa. Mimi ndio nakupa. Sio. Nashakuelewa. Sasa siku nyingine sikama mambo kama hayo kukufisha. Sema kitu tusimeshe kisa ndio mwenye nyumba. Tena. Hey honey. Baada kuacha kwa sababu nilikuwa nasubiria mpango wangu wa ofisi mbele sana. Mungu akijele kesho ndio kuna safari. Kwa hiyo sitaki kukuambia mapema. Kwa sababu ni mwesi kumfamu kina kitu kwa hiyo vitu vyote sehemu kwa okay? Passport yangu iko na visa yake ishabandikwa ticket tayari nayo na kila kitu iko vizuri kabisa kwa hiyo Mungu akipenda tutasafiri kesho na ndege ya saa 6 usiku kwa hiyo reporting time ya port itakuwa ni saa 4 kwa hiyo dhumuni la kukusanya hivi kuwaita na kuambia haya kwamba na imani kabisa kabisa mwanaume siku zote ndio kiongozi wa nyota. Kwa hiyo pindi ambapo mimi sipo basi wewe utakuwa majukumu yangu. Kwamba nyumba inatakiwa kuangaliwa katika mikono salama na watu ambao wanaishi kama vile kipindi cha chuo.
Kwa hiyo kipindi hichi ambacho nitaondoka mpaka nitarudi na imani kwa sababu kitu cha huko sawa. Njomba utaniletea simu. Usijali nitakuletea. Mbona ndo jikoni hivyo? Na usio mpya. Mimi mjomba ninachokuomba uende salama na urudi salama. Agiza simu. Mimi nitakuwa furaha yangu simfundishe. Chungulia chungulia hapo sija kuona. Uliko bwana? Mimi bwana hapa, mimi ndo mzawa. Mimi ligeti na nijua vizuri. Najua vizuri sana. Sasa mimi jana nilikuwa nakuchungulia. Huyu bwana anafuata nini pale? Na una mambo mabaya huko. Umegoya huko na angalia huko nikaona huyu ngoja nimuache. Uende huko katika mwingi wako. Mwingi? Sasa mimi niko hapa. Hapa getini hapo napona. Hapo usiku kuna mauzauza yanatokea. Ndio maana mimi najificha. Siku tuchawi hamna. Sasa ni salama. Dini Masai anakuja usiku hapa. Ndio maana mimi na take cover. Kiingereza iko na take cover. Sasa. Hapo mwenye mwambia. Sasa mimi sasa kwa naona hapa siwezi nikamwambia mwenye nyumba. Kwa nini sasa usimwambie mwenye nyumba? Inawezekana kwamba hapa ikawa kwamba huyo ndio mlinzi wa pili. Mimi peke yake sitoshi kulinda hapa kitini na kilungu kwa sababu anayekuja kuiba humu hawezi kuja na kilungu mwenzangu. Lazima nina baston. Kwa hiyo usiku lazima uje tahadhari ya rabi nafsi yangu. Sio ya rabi nafsi ya bosi. Yellow jini Masai. Sasa wewe toka. Endelea hivyo hivyo. Jini Masai kiboko. Nini Masai kiboko? Nini watu kijijini nini jamaa? Umeshaona mtu mkuja mtu ana mipango yake, wewe unataka ujue. Kinachokutoa saa 7 nini? Nini kinachokutoa saa 7 usiku kuja hapa? Kuharibu mipango ya watu tu. Yo, watu kutoka kijijini hawa. Mtu kutoka kama wendo yetu,
tunatega swala zima wewe uje uone uone uchungulie chungulie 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 nini? Mambo mengine simuache. Wewe mtu umelala kwenye kiyoyozi, lala kwenye kiyoyozi. Sisi maisha yetu ya shida tunaenda kukopa kiyoyozi. Wewe roho inauma unatoka saa kwa usiku. Sasa natoka saa 8. Safari nyingine nakupiga na lungu nasema nilijua mwizi. Baba. Safi hapa kila mmoja shangaa. Mbona hata mmoja sijui kuona hodi mtani? Mtanaweza nini? Yupo? Yeye na maanisha wanawake. Shangazi mbona bado? Wewe bado. He? Hedi mbu. Ina maana uko dunia ngapi wewe? Ina maana uko barabarani hakuna hata siku moja ukitoka kama sema wewe mzuri. Mungu mani. Wewe mwanaume bwana naangalia utakuwa mzuri. Mimi nakwambia aje? Unapiga kwa mtu na mzuri wewe hata mtoto sasa ndio. Katulukila. Kilio na Morogoro, naona leo upo katika limbo la mawazo. Haya niambie, ni kulikoni tena? Kitu unachowaza? Hapa. Mjini kweli. Mjini mtihani? Kwa nini unasema hivyo? Kule hapa mjini kufuru imeelea kuliko heri. Kufuru imezidi kuliko haki vipi? Shangazi kanibarikie. Shangazi kakubariki? Ah! Una bahati wewe. Hapo ndio tunapambwa wewe nafasi kama hizo. Tungeipata sisi watoto wa mjini. Watoto wa mjini, don't town born ya hia. Yaani siku zote tunatakiwa uelewe kwamba anayevunja sheria ndio anayejua sheria. Uweze kuvunja sheria kama hujui sheria. Kakubariki? Hayo angetukuta sisi watoto wa mjini, waweza kubetua. Ah! Kula mambo. Kweli ndugu yangu. Mimi nakwambia kitu kimoja. Ninyi watoto mnatoka huko, kwenu huko kija hapa. Muulize sisi wazao. Kuna watu wanahangaika barabarani watafuta bahati kama hizo. Wapo. Unachotakiwa sasa hivi ni kusherekea kwa sababu wapo ulikuwa unapamba. Lakini ukinunanuna. Umekula mambo. Mzee kufika katika kidonda hali yake. Wewe sasa kwa wewe mjengo unanengeneka. Ha! Kweli nimeamini yaani upala bila elimu ni sawa sana kwa. Yaani unaona? Ah! Yule. Unaona?
kidamu. Ah, unenda wapi? Unenda huko. Umeagizwa? Dawa umefundwa fundo gani? Eh? Kwa sababu mtoto umenichanganya. Ndio maana anasema kijijini, maana kijijini makungwi wanajua kufunda watu. Kidawa umefundwa? Mtoto unaweza mambo. Katika 16 ukanivuruga vuruga pale. Oh, ile sijui corner, sijui closing corner da. Sasa cha kufanya sasa hivi ikifika usiku natakiwa usifunge mlango. Kwa nini? Unatakiwa kunionjesha asali, unatakiwa kukimbia nayo. Kwa sababu utaniweka mimi katika wakati mgumu. Kwa sababu mimi sasa hivi watoto wa mtaa huu wote hao. Wote sina mpango nao. Yaani wewe ndio umeokosa mwili wangu. Aha, kidawa. Sasa hivi nifanye mpango. Ili ikifika jioni niwe nakuja. Unipe zile laza zangu zile. Yale mambo yangu ya. Niwe nakula. Niwe nagonga vitu vyangu. Sawa? Ah, sasa mimi wacha nifanye mipango ikiwezekana. Sawa. Nenda kwenda sokoni. Basi haina shida. Kidawa. Bye. Bye. Ah! Mtoto kajua bye. Kaka mjini Kiingereza anajua bye. Ah! Mimi ndo bana nasema siku zote lazima tukue mtoto support hapo. Mtoto anakuwa fundi. Watu wote mnapagawa kwenye 18. Ah! Tena unanishosheleza kwa kweli. Ina maana hata haiwezekani. Watu wa jamii wanakuwa kwa kusimamia. Kwani hapo mwanzo alikuwa anashindwa vipi na sasa hivi aweze vipi? Mimi naomba tu neno liwe siri baina yangu mimi na wewe. Usiniache bwana. Niko hapa hapo mama. Ulikuwepo hapa jana. Unanifanya mimi sina akili, si ndio? Hapana, akili unazo timamu. Nataka nikwambie.
mimi jana usiku nimefika hapa na nikakutafuta na shida yangu binafsi. Na nimekukuta haupo, ulikwenda wapi? Usiku wa jana. Kweli mama, najua jana usiku mimi nilitoka hapa kwa sababu hali ya usingizi ilinizidi kimo. Ndivyo nikaamua kidogo nikajifiche ili nilale. Kwa sababu hapo bwana, hapa getini hapa kuna mambo mengine mimi nashindwa kuelewa. Na sisi walinzi tuna tekniki zetu za kulinda. Inawezekana usinikute lakini kawa nalinda. Kwa hiyo mlinzi analala. Si ndio? Eh, mlinzi naye mtu mama. Sasa ninakupa ona. Mwanzo na mwisho. Na ukiendelea tena. Haya. Ndiyo wewe kutafuna, unatoka wapi? Natoka wapuani kule, wapuani. Najua kama wewe uko na kidawa. Sasa, usiendele sana, kupigizana kelele, kuambizana, ala nifuate mimi. Sasa, nifuate wapi tena? Nifuate, nifuate mimi. Wapi kimetokea? Kwa sababu nilivyopima ni mimi nimegundulika na virusi ya ukimwi.
Na mimi nachojiuliza, mke wangu mimi sijawahi kutoka nje ya ndoa hata siku moja. Ukimwi umetokea wapi? Kwa nini yule amedondoka? Kwani baada ya kutembea na mjomba wako huyu, nilikuwa nishatembea na kutafuna. Unakwenda wapi? Inatakiwa uniulize mimi kutafunwa. Amnaingia. Afra shoti, afra shoti. Onyo. Ndani yake tuko na movie moja inaitwa Karata. Niko na Leo Gratis Kambona kama producer. Pata burudani huko. Nyuma ya kamera tuko na ndugu yetu Bwana Rama Diallo. Huyu anaitwa Rama Diallo kutoka LP, yani Lidai Pictures kama kawaida. Mimi ndio full contact. Hapa niko na timu nyingine ambayo tumeweza kuiwezesha movie kufika set salama na wengine wameondoka kama kawaida. Bado haitoshi. Tunashukuru Mungu kwa mapokeo ya sanaa za kufanya kazi. Asante sana kwa kuwaambia kwa sanaa kazi sio kitu kije. Sanaa kazi kuifanya mpaka ufike malengo, ndio maana sanaa ni kazi. Sio sanaa ni kazi kitu kije biashara. Asanteni sana. Mimi naitwa Madebeli Dai kwenye movie naitwa Kutafuna. Mama wa Gambo so mama.